Very good, good people. Thank you, Excellency. Governor, and thank you and congratulations. Thank you, DG. Asante sana. Chief Oromondo. Yes, sir. Asante sana. Afshino. Yes, sir. Ah, wewe kesi yako ni kubwa. Mimi najua. Eh? Bashir, asante sana. Ile first response yote. Eh, ilikuwa amesema ati anakuwa na first response.